hapo unaacha chakarasha mosi. ¿Qué es eso? Hata vikopa kopa vile viimoji kwani vinakatazwa si ungetumia vile viimoji tu hata cha busu. Wewe umekaa muda wote na kuona tu pale naona tu mtu typing, naona tu typing lakini sijapata message hata moja. Sasa hivi masaa mangapi? Angalia hapo last 90. Sasa hivi masaa mangapi? Muda wote mtu una chat tu online hapo hata message moja mimi unitumii. Hapo una chat na nani sasa wewe? Una chat na nani? Na hakunaga mtu hakuna eti watu wasema wana chat eti mashoga hakuna. Usema hapa kuna mtu wako unachati naye shoga yako hakuna. Angalia anachati naye. Ni angalia wapi nyingo kubadilisha majina watu bwana wewe? Lazima utaona. Wewe vipi bwana? Huko anazotumia tunazochati utaziona. Nione vipi? Nione vipi? Wewe. Angalia. Sasa profile ya nani sasa? Wewe unaona nani? Sio mmeweka wili wewe je? Shika simu yako. Unamweka huyo ili iweje? Hapana sikuelewi mara kuchati mara. Ah, yani profile unamweka huyo ili iweje yani? Yaani kama sio kujishaua, kujiletea shogo mwenyewe, yani sio kujishobokesha, utafikia labda unakaa na kisiki ndani, unamweka huyo profile ili iweje yani? Hebu subiri kwanza. Mimi nakusikiliza. Kwani unamwona huyu ni nani? Ah ndio nakuuliza wewe sasa unamweka mtu profile ili iweje yani? Jibu. Huyo Diamond? Anafanya kazi gani? Kwa hiyo anafanya kazi gani nyumbani kwangu mimi ili iweje yani? Uniulize nini usilete mambo ya kijinga hapa? Inanihusu nini mimi? Mimi nanihusu nini? Sikiza kwa bibi. Ehe. Bila yeye wakinatiwa tusingewajua Tanzania. Sasa hapa kwanza nashukuru nimeanza kuona. Yaani naona kabisa tutatena utaratibu wa kambale hapa. Baba ndevu, mama ndevu. Wewe uweze ukaniambia eti mila huyu kinatiwa tusingewajua. Huo usanii kwake. Usanii kwake na familia yake. Kasha kukuletea lake ya show hapo. Weka kuposti lini? Kakuposti lini na mposti Juma Lokole, wewe mbona hajakuposti hapa? Mnaenda kuwashobokea shobokea watu kijinga jinga tu hapo. Mimi nimekaa ndani hapa, nimekaa ndani na chat sioni. Nini hata moja hapa naona jitu typing mimi sijatumia message. Naomba usimba. Sasa wewe hapa wewe umemweka Diamond? Diamond si ndo mtu wako maana? Uona ndo msanii tu. Si msanii, unaenda kutumia kitochi. Unacha mambo ya kibwega. Unapewa smartphone unaenda kumweka Diamond. Diamond nani? Diamond nani kwenye nyumba yangu mimi? Hivi wewe kweli kwa akili zako timamu kabisa unaenda mtu chizi yule mtu mzima na kizake timamu mwewe yule anaenda kuimba babalao nani nyumbani kwangu? Babalao nani nyumbani kwangu? Unaleta mambo ya kishenzi hapa. Wewe ndo kumfagilia mpuzi umeacha kuwafikiria watu wenye maana. Kwa nini usingeweka Marija ni ajabu umjui? Shaba Robert umjui? Unaenda kuleta mambo ya kishenzi. Diamond kwenye nyumba yangu mimi. Puuzi mmoja wewe. Utatumia tochi. Una roho lote wivu tu.